Instagram sasa hivi umetupa kitu rahisi sana kuliko mwanzo tulivyokuwa tunapata tabu. Zamani ilikuwa lazima uingie katika desktop au utumie simu yako kuingia katika browser, aidha ni Mozilla, Google Chrome, Firefox na kadhalika. Kule ndo utaandika Instagram wewe, www.instagram.com, uta login account yako, kisha utabonyeza edit profile, chini ndo utaona sehemu kwa delete or temporary disable your account. But this time around wametuletea kitu kirahisi zaidi, kwamba unaweza ukaifuta account yako ya Instagram kwa kutumia simu yako tu. Yaani una haja tena ku login katika computer au labda katika desktop mode ndio uweze kuifuta. Now, namna ya kuifuta account ya Instagram kwa kutumia just simu yako. Okay, utaingia katika setting za Instagram yako. Na hii ni setting za zile za kawaida tu. So utabonyeza alama ya zile vistari vitatu juu kulia kwenye profile yako. Utabonyeza katika setting, ushabonyeza katika setting, utashuka mpaka utakutana na kitu kimeandikwa account. Okay? Utabonyeza kile kitu kimeandikwa account, ukibonyeza pale uta scroll tena mpaka chini. Utaona sehemu imeandikwa delete your account. Hapo kwenye ku delete account watakupa pia option mbili. Ikiwa umeichoka account yako, nataka tu ku take a break kwenye Instagram, okay? Utaona option ya kwanza imeandikwa temporarily disable your account. Ina maana kwa muda mfupi tu unaizuia, lakini utairudisha hewani. Au option namba mbili imeandikwa delete your account. Hapo unaifuta moja kwa moja. Sasa kama unataka ku take a break, mambo yamekuwa mengi, pressure na vitu kama vile, unaona utabonyeza hapo katika temporarily disable your account. Lakini kama unaona umechachoka sasa, yani I'm done, sitaki tena kuendelea na hii account, so utabonyeza delete your account. Imekuwa rahisi sana. Sijui wewe unaona vipi, lakini zamani nilikuwa pa kwenye desktop, ila naona hii option imekuwa rahisi sana. Niambie katika comment kama unaona vipi. This is the good option au ngema kivile kama mwanzo. Naitwa Dukahuru. Endelea kufuatilia, endelea kuwa na sisi, endelea kuwa na familia yetu. Kazi yetu sisi ni kuhakikisha wewe unapata maujuzi, unapata ujanja, unapata tips and tricks kuhusu mitandao and how you win. Until next time, bye bye.